Jeshi la polisi nchini limeondoa utaratibu wa kusimamisha gari za watalii kiholela kwa lengo la usalama wa nchi. Hayo yameelezwa na kamishna wa polisi CP Muhammad Haji Hassan wakati akizungumza na waandishi wa habari makao makuu ya polisi ziwani Zanzibar. Amesema kuwa kazi kuu ya jeshi la polisi ni kuhakikisha ulinzi na usalama wa raia na mali zao pamoja na watalii wanaoingia nchini. Leo nimesimama mbele yenu kwa ajili ya kutoa taarifa kwa umma kuhusiana na taarifa ya jeshi la polisi kwa lengo la kuzuia usimishaji ovyo au wa kiholela wa magari yanayobeba watalii ambayo huwa yanakwenda katika mikoa yetu hasa hii mitatu ya Unguja. Ndugu waandishi wa habari, miongoni mwa majukumu ya jeshi la polisi ni kuhakikisha ulinzi na usalama wa raia na mali zao wanaoendelea kumarishwa, ikiwa ni pamoja na watalii wanaoingia nchini. Katika kusimamia hili, hatua mbalimbali zimechukuliwa ikiwa na pamoja na kufanya doria, misako na operesheni za mara kwa mara kwa lengo la kuwabaini na kuwakamata watu wote ambao wanaojihusisha na uhalifu wa aina mbalimbali. Kama inavyoeleweka kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar awamu ya 8 chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amejipanga katika kuimarisha uchumi wa buluu ambao utalii ni moja kati ya vyanzo vikubwa vya mapato ya uchumi huo. Ndugu waandishi wa habari, jeshi la polisi likiwa ni miongoni mwa wadau wakubwa wa utalii, katika kufikia azma hiyo limejipanga kutekeleza mambo mbalimbali ikiwemo ni pamoja na kuondoa kero zote ambazo za barabarani zinazohusu watalii ili kuwafanya wageni wetu waweze kusafiri bila usumbufu wa aina yoyote. Utekelezaji wa mkakati huu unakwenda sambamba na uanzishaji wa vituo maalum vya ukaguzi wa magari yanayobeba watalii. Aidha, amesisitiza kwa kusema vituo vinavyotumika kwa sasa ni kituo cha Jozani kwa mkoa wa Kusini Unguja, Mahonda kwa mkoa wa Kaskazini Unguja na kituo cha Mwera kwa mkoa wa Mjini Magharibi. Hivyo jeshi la polisi limeondoa utaratibu wa kusimamishwa kiholela na bila ya sababu za msingi magari yanayobeba watalii. Kuanzia sasa magari hayo yatasimamishwa katika vituo vya polisi Jozani kwa mkoa wa Kusini Unguja, Mahonda kwa mkoa wa Kaskazini Unguja na kituo cha polisi Mwera kwa mkoa wa Mjini Magharibi. Aidha, vituo hivyo vimeisha kaguliwa na jeshi la polisi na kuanza kufanya kazi kama ilivyoelekezwa. Maelekezo ya usimamizi wa vituo hivyo yametolewa kwa makamanda wa polisi wa mikoa husika. Hivyo jeshi la polisi linahakikisha kuondoa usumbufu uliokuwepo kwa kuyasimamisha kiholela magari ambayo yanabeba watalii isipokuwa katika vituo husika na kwa sababu maalum. Askari ambaye atakiuka maelekezo hayo, hatua kali za kinidhamu zitachukuliwa dhidi yake. Sambamba na hilo, jeshi la polisi limeanzisha kituo vya polisi vya kidiplomasia vinavyosimamia masuala ya utalii pamoja na kuboresha doria katika maeneo yote ya fukwe na maeneo ya utalii.